Hey, I'm super. Excuse me. Naweza kuongelesha kiasi. Nini unaniteja kwa njia? Ah, okay, umenibamba. Kwa... Okay, nimekuonea huko hivyo na nimekuona 18 so, kuna vile umenibamba. So, ukiniangalia mimi na wewe tunakaa kwa. Umenibamba na nilikuwa nataka. So, nikikubamba sio unataka aje. Okay, fanya hivi nisaidie tunabaki. Nisaidie tunabaki. Mimi na class yako umejiangalia ukaniangalia. Sasa kila class imetokea. Ona tatoka kwa. Kiaje tena? Habari yako? Nisa nisidia mandazi katakata ya tembo. Okay, nisidia. Mina kakilasi yako umejiangaluka niangalia. Sasa kila... Namba nijitoe kidogo tu yadi. Namba. Hali ni hiyo.